Yo, ni aje, ni vipi, ni Anta J. Yo, mimi naitwa Leto Matwani, Matwi the Brand TZ, na kudondoshia zile story kali za entertainment kupitia Rushure updates kama kawaida, jinsi ambavyo sisi tunafanya. Tuna make sure kwamba haupitwi na story yote, iwe ndani iwe nje. Tuna make sure kwamba wewe unakuwa connected na zile story kali ambazo zinafanya poa. Siku za hivi karibuni nimetembea story ambayo inamhusisha mkali anaitwa Will Smith. Huyu ni mzee ambaye yuko kwenye game back in the days, lakini mpaka sasa hivi bado anakitifua, anakiamsha ile mbaya kwenye mic na kutema cheche kama kawa. Sasa issue kubwa ambayo imetrend kwa sasa ni baada ya kusema ya kwamba jamaa alidondoka na kuomba ushauri kwa Jay-Z pamoja na mshikaji wetu anaitwa Kendrick Lamar. Before sijaenda mbali zaidi, nikukumbushe Will Smith ni nani. Unapomzungumzia huyu mkali Will Smith alianza safari yake ya muziki mwishoni mwa miaka 1980 kama sehemu tu ya kundi la pamoja, ni maana linaitwa Duo. Alikuwa na mkali anaitwa DJ Jazz Jeff pamoja na The Fresh Prince pamoja na DJ Jazz Jeff. Walipata umaarufu kupitia nyimbo kama vile inaitwa Summertime pamoja na nyingine inaitwa Parents Just Don't Understand, wakiwa wasanii wa kwanza kushinda tuzo ya Grammy katika eneo moja ambalo liweza kupewa kwa maana category ya muziki wa rap, ilikuwa mwaka 1989. Baadaye Will Smith alihamia kwenye uigizaji na kupata mafanikio makubwa kupitia tamthilia inaitwa The Fresh of Bel-Air, na baadaye kuwa nyota wa filamu kama Men in Black, Bad Boys na nyingine inaitwa The Pursuit of Happiness. Yes, licha ya kuwa na mafanikio makubwa katika uigizaji, muziki pia ulikuwa umebaki kama ndoto tu ya mshikaji wetu ambaye inaendelea kuishi siku zote. Mnamo mwaka 2015 alitangaza kurudi kwenye muziki baada ya miaka zaidi ya 10 bila kutoa album. Kabla ya kufanya maamuzi hayo, alizungumza na Jay-Z pamoja na Kendrick Lamar kuhusu hatua hiyo ambayo jamaa anataka kuichukua kwa mara nyingine tena. Jay-Z alimhakikishia kwamba azungumze vitu vyake vya ndani, asidanganye kwenye zile stories zake ambazo anaweza kuziandika na kuzideliver pia. Lakini Kendrick Lamar yalimpa moyo na kumwambia kabisa anaweza kufanya kitu kizuri na kuchapa uandishi ambao uko fresh kabisa, aweze kuweka nguvu katika uandishi na uwasilishaji wa nyimbo zake kwa uhalisia zaidi. Hivyo ni vitu ambavyo pia aliweza kukutana naye. Sasa baada ya ushauri huo, Will Smith alirudi studio na kufanya kazi kwenye muziki mpya, ikiwa ni pamoja na kushiriki kwenye wimbo unaitwa Fiesta Remix na Bomba Estéreo na kutoa ngoma nyingine kibao. Licha kutorudi kikamilifu kwenye muziki kama zamani, msukumo wa Jay-Z pamoja na Kendrick Lamar ulimpa ujasiri na kujaribu tena na tena. Alihusisha mtindo wa kisasa kwa maana ile rap game na vitu vingine kama hivyo, na ndio kitu ambacho kipo hapo. Tumsikilize hapa mshikaji wetu, mzee wetu Will Smith akizungumza kwenye moja kati ya interview, akizungumzia hiyo issue ambayo inamhusisha yeye kupia ushauri na Jay-Z pamoja na Kendrick Lamar. It's like, you know, before I started, you know, I made 2 phone calls. I talked to Jay and I talked to Kendrick, and I was like, hey, I want to get back in music, and it was like, what's the advice? And Jay said, like, don't fake your story. He was like, you gotta say what's true for you. And he said, you'll be looking at the younger rappers and you want that to be true for you, but you don't live like that. It was like, be true to your story, tell your story. And that's where I got the based on a true story from Jay. And Kendrick, he paused, he said, man, just say that shit you always been fucking scared to say. Sorry, mommy. You gotta say sorry, Will. You gotta say sorry. I mean, that's the Kendrick said that, mommy. I didn't say that. Asante sana, endelea kubaki na Rushure updates, na huo ni mchongo ambao tumekusogezea sasa hivi. Zipo story nyingine kibao, endelea kustick around. Bede Leto Matwani, Matwi the Brand TZ. Till next time, hapa tunatisha na mastori kibao. So tukikwenda sehemu nyingine yoyote, weka bonge moja la nukta alafu na chill kinyamwezi.